Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Styling, dada mrembo unayependa kupendeza, mdada unayependa kuenda na fashion. Karibu tuangalie mishono mizuri, design classic kabisa za mishono yote bomba inayokuwa imetoka kila siku. Na kusubscribe na mpango mzima, mpenzi mtazamaji, tafadhali usahau kusubscribe, like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Hapa ni back to back video, tunashare mishono mipya, style mpya na za kisasa zinazokuwa zimetoka kila siku. Na tafadhali kusubscribe na mpango mzima, pia katika mitandao mingine ya kijamii huko TikTok utapata kama @hutishavo4, pia katika Facebook group utapata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu sana na tumeote enjoy. Bye.